Sasa tuingie kipengele cha mwisho ambacho kinasema how to form differential equation from the given solution. Labda umepewa solution, unaambiwa uiform differential equation, yani ni kutoka nyuma kwenda mbele. Ndivyo ambavyo ipo. Sasa tuangalie example 1. Inasema form the differential equation from the following solution: 3xy x minus a square, hapa y is equal to a e negative x plus b 3x y is equal to x square plus b y is equal to a e 3x plus b e 4x y is equal to a e 2x plus b e 3x plus 5x plus 3. Sasa hapa kuna kitu kama unaona kuna constant hapa, constant iko moja, hapa ziko mbili, huku ziko mbili, alafu pia kuna particular integral. Sasa nini maana ya kuwa na constant moja na kuwa constant mbili au hivyo? Hapa ikiwa na constant moja maana yake hii ni first order. Ikiwa na constant b a na b maana yake hii ni second order. Sawa? Pia hata ikiwa na particular integral, wewe kikubwa angalia constant ziko ngapi. Mfano hapa ziko mbili. Sasa tuanze ile swala la kwanza. Nitasema solution given. Given tumepewa ni 3xy ni sawa na x minus a squared. Nitakachofanya hii ni differentiate. With respect to x. Kwa hiyo nitakeep constant 3x, nitakeep differentiate y, itakuwa dy dx plus nitakeep constant y, nitadifferentiate x, itanipa 3 is equal to, nitadifferentiate hapa itanitolea 2, nitadifferentiate yani yote kwa jumla kwanza x minus a, alafu nitakuja ndani nitadifferentiate itakuwa ni moja kwa sababu a ni constant. Kwa kama hivyo ndivyo basi nitasema kwamba 3x dy dx plus 3y, hii ni 3y sawa sawa na 2x minus a. Kwa hiyo hapa nimepata 3x dy dx plus 3y is equal to 2x minus a. Sasa katika maswali kidogo inabidi uwe mjanja, kwa sababu kuna baadhi ya relation, yani expression ambazo unaweza kuzipata huku zinakuwa zipo kwenye swali lako. Kwa mfano hii x minus a ipo hapa, hii under root unapata x minus a. Kwa hiyo unaweza kusema but x minus a squared is equal to 3xy. Kwa hiyo x minus a ni sawa na under root ya 3xy. Sasa kama hivyo ndivyo utaiweka, nitasema kwamba 3x dy dx plus 3y is equal to 2x minus a. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 3x dy dx plus 3y is equal to 2 under root. Under root ya nini? Ya 3xy. Kwa hiyo hii ndio itakuwa differential equation yako ya first order, kwamba ina first order dy dx na iko hivyo. Tuangalie kipengele cha pili kwa sababu hiki kilikuwa ni cha kwanza. Kwa nasema solution given. Nimepewa nini kipengele cha pili? Kipengele cha pili nimepewa y sawa na a e negative x plus b e 3x. Hapa cha kwanza hapa ili swali lina njia mbili. Njia ya kwanza utajaribu kuzidifferentiate alafu uondoe a na b, utafute samani zake, yani differentiate mara mbili. Njia ya pili ni kwa kutumia auxiliary quadratic equation. Hebu tutumie auxiliary quadratic equation tuone inakuwaje. Kwa hiyo nitasema labda taking auxiliary quadratic equation as itakuwa m is equal to negative 1 ambayo ni m plus 1, na hii m is equal to 3 ambayo ni m minus 3. Sasa hizi ninazizidisha. Yani ninachoweza kukifanya kwamba nikafanya njia mbili. Sawa? Kwamba ikawa ni ya kwanza niseme hapa labda m square minus sum of roots, unaona, alafu plus product of roots. Product of roots is equal to 0.
m square minus sum of roots ni root ambayo nayo hapa ni hii na hii, kwa hiyo itakuwa -1 plus hapa sum of root afu nje kuna m. -1 plus 3 hapa m plus product of roots itakuwa -1 mara 3 is equal to 0. Kwa hiyo inakuwa ni m square minus 2m plus hii itatoa -3 is equal to 0. Kwa hiyo hapa itakuwa ni m square minus 2m minus 3 is equal to 0. Sasa hii ukirudisha katika quadratic ndani katika differential equation hii inakuwa ni d square y over dx square. Kwa sababu hapa ni y na x, d square y dx square minus 2 dy dx 2 dy dx minus hii itakuwa ni 3y is equal to 0. Kwa differential equation yako unaipata kirahisi tu kwamba ni d square y dx square minus 2 dy dx minus 3y is equal to 0. Hii ndio differential equation yako. Sasa hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili ya kulisolve hili swali. Kwa hiyo nitasema alternative. Alternative hapa inasema kwamba let's say tuna hii hapa y is equal to a e negative x plus b e 3x. Kwa hapa itakuwa ni dy dx sasa na negative a e negative x, nikidifferentiate hii itakuwa ni 3b e 3x. Kwa hiyo nikiendelea kudifferentiate hii itasema d square y over dx square is equal to a e negative x. Hii itakuwa ni 9b e 3x. Sasa basi hii itakuwa ni 1, hii itakuwa ni 2. Hizi nitajaribu kwa mfano nikizijumlisha 1 and 2, hii inakufa, inabaki hizi b na b, nitazijumlisha vizuri. Kwa hiyo nia yangu mimi nitafute value ya a, niondoe value ya a na niondoe value ya b ili swali langu nilisolve vizuri. Kwa hiyo tujumlishe kwanza. Hapa nikijumlisha tu kwa kawaida itakuwa ni dy dx plus d square y over dx square ni sawa sawa, hapa itakuwa 0, hapa itakuwa ni 12 b e 3x. Hebu tafuta hapa b e 3x. b e 3x itakuwa sawa na 1 over 12, hii 12 itashuka chini, itakuwa ni dy dx plus d square y over dx square. Ndio vitakuwa. Kwa hiyo hapa tumeshapata b e 3x ni sawa sana hiki kitu. Kwa hiyo penye b e 3x tutaweka hiki. Sasa tuitafute a e negative x. A e negative x ili tuipate hapa itabidi tuzidishie na kitu ili tuwe huku hizi b. Hapa tutazidisha kwa 3 huku juu. Alafu kwa 3 9 tutachukua ya juu tutatoa ya chini. Simultaneous hizo. Kwa hiyo itakuwa tumesema tunatoa ya chini kutoa ya juu. Kwa hiyo itakuwa ni d square y over dx square minus 3 dy dx. 3 dy dx is equal to, hii itakuwa 9 na hii itakuwa 9 zitaisha. Hii sasa toa kule juu. Kwa hiyo itakuwa a e negative x minus negative tena 3 negative a e negative x. Kwa hiyo hii itakuwa plus. Kwa mwisho wa siku hapa itakuwa ni 4 a e negative x. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo hapa itakuwa ni d square y over dx square minus 3 dy dx. Sasa hapa nita make subject a e negative x. A e negative x, e ndio ndio make subject. Kwa hiyo itakuwa sawa na 1 out of 4 d square y over dx square minus 3 dy dx. Kwa popote tutapoona kuna a e negative x tutaweka hii, na popote tutapoona kuna b e 3x tutaweka hii. Hebu tufute sasa. Kwa hiyo tutarudi hapa. Nitasema from
y is equal to a e negative x plus b e 3x. Value ya e na e tunazo, kwa hiyo itakuwa y sawa sawa a e negative x ni ngapi? Tumepata 1 out of 4 d square y over dx square minus 3 dy dx, 3 dy dx, alafu plus b 3x. b yetu ni ngapi? b yetu ni inasema 1 over 12. Okay, 1 over 12 dy dx plus d square y over dx square. Yeah, ndivyo ninavyosema. Sasa hebu tulirahisishe sasa hivi swali ili tutengeneze differential equation of second order kwa sababu tuna constant b. Sasa hapa tunachotakiwa tufanye, tuzidishe kwa 12 huku na huku. Kwa hiyo huku itakuwa ni 12y, hapa itakuwa ni 3 d square y over dx square minus 3 dy dx, hapa itakuwa ni plus, hapa itakuwa ni dy dx, hapa ni fungue tu kwa sababu ina haja, plus d square y over dx square. D square y dx square. Sasa hapa nimeshazidisha kwa 12, ngoja niingize 3 ili nijaribu kuziua hizi dy dx na d square y dx square. Kwa hiyo itakuwa ni 12y sasa na 3 d square y over dx square minus hii na hii inatoa 9 dy dx, hapa itakuwa plus dy dx plus d square y over dx square. Sasa hii na hii zitatoa 4, itakuwa 12y sasa na 4 d square y over dx square minus 8 dy dx. Yeah, itakuwa hivyo minus 8 dy dx. Kama hivyo ndivyo, kwa hiyo itakuwa 4 d square y over dx square minus 8 dy dx minus 12y is equal to 0. Yeah, kwa hiyo hapa inakuwa 4d square y dx square minus 8 dy dx minus 12y is equal to 0. Nitagawanya kwa 4 hapa, itakuwa ni d square y dx square minus 2 dy dx minus 3y is equal to 0. Kwa hiyo unaona kabisa hii inafanana na hii. Njia tofauti, ile fupi kidogo, ile ndefu kidogo, lakini jibu sawa. Kwa hata katika mtihani angalia swali limepewa maksi ngapi ili ujue una solve kwa njia gani. Tuangalie kipengele cha 3 kinasema y sasa na ax square plus b. Hapa tuna two constant, maana yake hii ni second order. Kwa hiyo ndasema the differentiate with respect to x dy dx is sawa na 2ax, alafu kama hivi ndivyo nita differentiate tena, itakuwa ni d square y over dx itakuwa sawa na 2a. Kama hivyo ndivyo, hapa inaonekana 2a na hapa 2a ipo. Hebu make subject 2a hapa. Inakuwa ni 2a is equal to 1 over x dy dx. Simona nimekuambia kwamba kuna baadhi ya kitu ukikipata huwa kinakuwa na uhusiano na vitu vya juu. Angalia 2a hapa imekuwa ni 1 over x dy dx. Kwa hiyo nitaingiza hapa. Kwa hiyo itakuwa d square y over dx square is equal to 2a. 2a ni 1 over x dy dx. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba d square y over dx square is equal to 1 over x dy dx. Kwa hiyo swali lako litakuwa limeisha hapo, na hii ni second order. Yeah. Sasa kwenye hii number 4 nitaifanya kwa ile njia fupi, wewe unaweza kuifanya kwa njia ndefu ili uangalie majibu yatakuwa sawa vipi. Kwa hiyo nasema taking auxiliary quadratic equation as, hapa itakuwa m is equal to 3, hapo m is equal to 4. Kwa hiyo itakuwa ni nitachukua ile okay, naweza ngatumia hata hii m minus 3 is equal to 0. Hapa itakuwa m minus 4 is equal to 0. Kwa hiyo itakuwa ni m minus 3 times m minus 4 is equal to 0. Hata hii italeta jibu. M na m inakuwa ni m square. Hii na hii ile inakuwa minus 4m minus 3m plus 12 is equal to 0. Yeah. Kwa hiyo kama itakuwa hivi, basi nitasema kwamba
kule nimeandika ni m square minus 4m minus 3m plus 12 is equal to 0. Hapa itakuwa ni m square minus 7m plus 12 is equal to 0. Kwa hapa itakuwa hii tukirudisha katika differential equation inakuwa put, labda naweza kusema put m is equal to dy dx, alafu m square inakuwa ni d square y over dx square. Kwa hiyo natoka huku kwenye auxiliary quadratic equation na kuja kwenye differential equation. Kwa hiyo itakuwa ni d square y over dx square minus 7 dy dx plus 12y is equal to 0. Kwa hiyo differential yangu equation ni hii hapa, kwamba ni d square over dx square minus 7 dy dx plus 12y is equal to 0. Yeah. Sasa kwenye hili swali tuna a na b kama constant. Maana hii ni second order. Lakini imeongezeka particular integral ambayo ni ya linear. Kwamba ni 5x plus 3. Kwa hiyo hata kule kwenye equation yake ambayo tutapata kitu fulani linear equation. Sasa hii huwezi ukaisolve kwa kutumia njia tuliyotoka kuitumia hapa ya auxiliary quadratic equation. Hili sasa itabidi uhangaike nalo tu kwa njia ndefu, hamna namna nyingine. Kwa twende hapa tu differentiate. Mara kwanza itakuwa ni dy dx itakuwa sasa na 2a e2x plus 3b 3x plus 5 ukidifferentiate. Ukidifferentiate tena mara pili itakuwa ni d square dx square is equal to 4a e2x plus, hapa ni 4, hapa ni 9 de3x. Kwa hiyo baada ya kudifferentiate mara pili imeletea hapa 9, hapa 4. Kwa hiyo sasa nitakachokifanya, hii nitaita equation 1, hii nitaita equation 2. Hizi nitaweza nikazi-solve simultaneously ili kutafuta a2x na b3x. Nizitafute hapa afu niziingizie. Hiyo ndio point yangu. Sasa basi, hebu hapa cha kwanza nizidishe na 2. Nizidishe na 2. Nikizidisha na 2 huku juu itaniletea 4. Nitaua hii, nitatafuta b kwanza. Kwa hiyo nikizidisha na 2 hapo inakuwaje? Kwanza nitatoa chini kutoa juu. Kwa hiyo itakuwa d square y dx square minus 2 dy dx is equal to 4a to x, na hii 4a to e to x inaisha, inakuwa sawa na 9b e3x minus 6b e3x, alafu itakuwa minus na hii hapa sababu hii imekuwa minus yote, kwa hapa minus hii yote plus 10, kwa sababu 2 mara 5 ni 10, kwa hiyo itakuwa 10. Kwa hiyo itakuwa ni d square y over dx square minus 2 dy dx is equal to, hii minus hii inakuwa ni 3b e3x minus 10. Kwa baada hii kupatikana, natafuta hapa kwamba b ni ngapi. Hii nitaileta huko. Kwa hiyo itakuwa ni, hii ni 3b 3x, kwa hiyo itakuwa 3b e3x is equal to d square y over dx square minus 2 dy dx plus 10, kwa sababu hii ikija huku itakuwa plus 10. Kwa hiyo inakuwa katika mtindo huu. Sasa hapa natafuta b3x ngapi? Nikitafuta hiyo itabidi nigawanye kwa 3. Itakuwa b3x 1 out of 3, hapo ni d square y over dx square minus 2 dy dx plus 10. Kwa baada ya kupatikana b3x, nimekipata hiki kitu, na tafuta a2x. a2x naipataje hapa? Naipata a2x baada ya kuiua hii b.
Kwa hiyo naiueje b? Naiua b kwa kuandika hapa juu 3 huku moja. Kwa hiyo nikiandika 3 huku itakuwa 9. Kwa hiyo twende natoa chini napeleka nachukua hii ya chini natoa ya juu. Kwa hiyo thus inakuwa ni d square y over dx square kutoa 3 dy dx hii kutoa hii itakuwa ni 4a e 2x minus 6 hii 3 mara 2 6a e 2x. Then kama hivyo, kwa sababu hapa 3 mara 2 inakuwa ni 6, hapa inakuwa 9. Hii toa hii zinaisha. Alafu hii 3 itaenda mpaka huku kwenye 15. Kwa hiyo hatutotoa tu hiyo, tutatoa na ile 15 kwa sababu nimezidishia kwamba 3 na 5 mara 5 ni 15. Yote inakuwa na negative, tunatoa. Kwa hiyo inakuwa ni d square y over dx square minus 3 dy dx is equal to 4a e 2x. Hapo hii na hii kitoa inabaki minus 2 a e 2x minus 15. Kwa hiyo hii 15 itakuja huko, itakuwa ni d square y over dx square minus 3 dy dx plus 15 is equal to negative 2a e 2x. Hii a e 2x itakuja hapa chini, tutaigawanya, itakuwa ni minus a half, hapa itakuwa ni d square over dx square minus 3 dy dx plus 15. Kwa hiyo tumeipata kwamba a e 2x ni sawa sawa na negative a half d square y dx square minus 3 dy dx plus 15. a e 2x nitaichukua sasa, nitairudisha hapa na hapa kwenye b 3x, ndio nitaziweka hapa. Kwa hiyo nitasema from y sawa sawa na a e 2x plus b e 3x plus 5x plus 3. Sasa hapa naingiza value y sawa sawa na a e 2x negative a half d square y over dx square minus 3 dy dx plus 15 plus b ni nini? b e 3x tumeiona hapa ni 1/3 bracket d square y over dx square minus 2 dy dx plus 10 plus 10. Alafu mwisho amesema 5x plus 3 ame plus. Sasa hebu hapa cha msingi cha kufanya 2 na 3 ni 6. Ni 6, zidisha kwa 6 itakuwa ni 6y is equal to negative 3. Hapo itakuwa ni d square y over dx square minus 3 dy dx plus 15. Alafu hapo itakuwa ni 2. Hapa kwa ukiangalia hapa kwa 6 ni 2 hapa, ambayo tumeizidisha kila upande. Itakuwa ni nini? Pale itakuwa ni 2, itakuwa 2 d square y dx square ku minus 2 dy dx ku plus 10 plus 5x plus 3. Plus 5x plus 3. Kwa hiyo hapa mwisho wa siku itakuwa ni 6y. Sasa ingiza hapa 3 ndani, ukiingiza inakuwa minus 3 d square y dx square minus hii ukiingiza hapa inakuwa 9 plus itakuwa 9 dy dx plus itakuwa minus sasa 3 na hii itakuwa minus 45. Kwamba hii ukiingiza hapa inakuwa 3 d square y dx square, hii ukiingiza hapa inakuwa 9 dy dx, pale inakuwa minus 45, alafu itakuwa plus 2 d square y over dx square. Ukiingiza hapa ukiingiza inakuwa minus 4 dy dx plus 20
hii na 2 ni 20, hii ni 20 plus kule mwisho ni, kwa sababu kumbuka tumezidisha kwa 6, ina maana hadi hawa wanahusika hapa. Kwa hiyo ilibidi iwe ni 30 hapa, 3 mara 6 18, kwa hapa itakuwa plus 30x plus 18. Kwa hiyo naendelea sasa, hapa nataka nizijumlishe vizuri. Sawa bwana, huyu ana square na huyu ana square, atabakisha moja. Yani huyu na huyu wanabakisha moja. Kwa hiyo itakuwa ni 6y is equal to negative d square y over dx square. Na huyu na huyu hawa watatoa 5. Kwa hiyo itakuwa ni plus 5 dy dx. Hii ni imetoa imepatikana hapo, na hiyo itakuwa ni minus 45 plus 20 plus 18 plus 30x. Minus 45 plus 20 plus 18 30x. Hebu ngoja nijaribu kujumlisha hiyo alafu nipate jibu kwanza. Hapo nimepata 7, kwa hiyo itakuwa ni 6y sawa sawa na negative d square y over dx square plus 5 dy dx minus 7 plus 30x. Kwa hiyo hii inabidi niipange vizuri sasa itokee differential equation, kwa sababu hii imeanza na negative hapa, inabidi ianze na positive ili niipange vizuri. Sasa tuamie upande huu hapa, tufute kidogo. Kwa hiyo tumepata ni 6y is equal to d square y over dx square plus 5 dy dx minus 7 plus 30x. Hii ni minus. Minus d square. Hii ilete huku, alafu ipeleka huku. No, ilete huku ikutane na hii. Kwa hiyo itakuwa ni positive d square y dx square minus 5 dy dx minus 30x plus 7, alafu itakuwa plus inabidi hapa ianze plus 6y plus 6y plus 30x minus 7. Kwa hiyo hii ndio differential equation yangu ambayo ni takiwa kuipata. Example 2 inasema if y is equal to a sin 4x plus b cos 4x plus e 2x, prove that d square y dx square plus 16y is equal to 20 e 2x. Kwanza hili swali lina a na b constants, maana yake ni second order. Kwa hiyo ukiangalia ni second order. Kwa hiyo anakuambia tengeneza hii second order equation. Kwa hiyo mimi nitasema solution given. Tumepewa nini? Tumepewa y sasa na a sin ya 4x plus b cos ya 4x plus e 2x. Cha kwanza hii utaidifferentiate mara ya kwanza. Kwa hiyo itakuwa ni dy dx itakuwa sawa, hii itakuwa ni 4a cos ya 4x minus hii ukidifferentiate inakuwa ni 4b sin ya 4x, na hapa inakuwa plus 2e 2x. Ndaichukua hii nitadifferentiate mara pili kwamba itakuwa ni dy dx sawa sawa na 4a cos ya 4x minus 4b sin ya 4x plus 2e 2x. Hii nitadifferentiate mara pili, d square y over dx square is equal to, hapa itatoa 16a sin ya 4x ambayo ni negative. Hapa itatoa minus 16b cos ya 4x. 16b cos ya 4x plus 4e 2x. Iangalia hapa kwamba ni d square y dx square negative 16a sin ya 4x
minus 16b cos ya 4x plus 14e to x. Sasa hapa imeonekana 16 inaanza kuonekana. Hii 16 inaanza kuonekana. Sasa y maana yake hapa ilitokea kitu kama hiki chote kilitokea. Ndio maana akareplace na y. Sasa hebu hapa tujaribu kuitoa 16 nje hapa kwenye hizi hapa kwanza. Itakuwa ni d square y over dx square is equal to negative 16. Tutoe negative 16 nje. Hapa tutabaki na hapa itakuwa ni a sin ya 4x. Hapo itakuwa plus plus nini? Plus b cos ya 4x. Hapo itakuwa plus 4e to x. Ukiangalia hii a sin ya 4x b cos ya 4x, ukiangalia hapa hatuwezi tukaitemu hii kama ni y kwa sababu inaishia hapa. Hiki kipengele kiko wapi cha e to x. Kwa hiyo tutengeneze mazingira hii e to x ingie kwenye hii y. Kwa hiyo ili hii iwe na e to x ndani, ina maana humu ndani yake inabidi kuwe hivi ili ingie nayo. Hapa iwe plus, yani hivi iwe a sin ya 4x plus b cos ya 4x. Humu ndani iwe plus e 2x. Maana yake kwamba hapa nje pakae na 16. Pakikaa na negative 16. Ikikaa negative 16 huku nje na hapa kuna 4, maana yake ni kwamba tutafutie namba ambayo ukichukua negative 16, sawa, ukajumlisha hiyo namba jibu lake upate upate 4. Itakuwa ni namba gani hiyo? X. Tutafute x. Hapa itakuwa ni 20. Kwa hiyo kumbe ukichukua negative 16 ukijumlisha na 20 ndio unapata hii hapa 4. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ukichukua negative 16 e 2x uka plus 20 e 2x unapata sawa 4 e 2x. Nitakichukua hiki kitu hiki nitakiweka hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya kwa sasa nitaichukua hiyo ambayo nimeifikiria ili nimalize huu mchezo. Kwa hiyo itakuwa is equal to negative 16 a sin ya 4x plus b cos ya 4x plus hapa itakuwa ni 20 e 2x minus 16 e 2x. Ndio thamani yake hii hapa 4. Hii yote thamani yake hii hapa 4. 4 e 2x. Sawa. Sasa kama hapa 16 ipo negative, kwa nini hii sijaribu kuja huku? Kwa hiyo tutafanya negative 16 a e sin ya 4x plus b cos ya 4x. Hapa itakuwa minus 16 e 2x plus 20 e 2x. Hii sasa kwa sababu ina negative nitaitoa 16 nje. Itakuwa ndani ya big bracket. Hapa itakuwa ni a sin ya 4x plus b cos ya 4x. Hapa itakuwa plus e 2x kwa sababu 16 imetoka nje. Alafu hapa itakuwa plus 20 e 2x. Kwa hiyo sasa but hii mimi najua hii ni y. Kwa hiyo ndasema but y ni sawa na a sin ya 4x plus b cos ya 4x plus e 2x. Unaona? Kwa hiyo itakuwa d square y over dx square is equal to negative 16y plus 20e 2x. Kwa hiyo itakuwa d square y over dx square plus 16y is equal to 20e 2x. Kwa hiki ndio kitu ambacho niliambiwa hapa nikiprove. Kwa hiyo nitasema hence proved. Na swali letu litakuwa limeishia hapo. Kwa hiyo maswali kidogo inabidi uwe mjanja. Ujue namna ya kudili nayo. Kama hivyo kwa hapa ilikuwa kuhusu 16, unaiangalia ile namba, unajaribu kuifikiria ni vunje vipi ili iendane na hiki kitu ambacho nilikuwa nimeambiwa. Kwa hiyo unakuta maswali yanaenda. Topic yetu ya differential equation
leo ndo imeisha. Tunamshukuru sana Mungu, topic yetu imeisha. Sasa kazi kwenu nyinyi wanafunzi kusoma na kuendelea kushare kwa watu mbalimbali. Ukiwa kama upo Tanzania, upo Kenya, upo Rwanda, upo Burundi, uko Uganda, please study hard. Na topic nimefanya almost kila kitu ninachokiweza, kwa sababu cha msingi inabidi ujue principles. Ukijua principles, basi inakuwa rahisi hata kufanya maswali mengine. Maswali yapo mengi tu, lakini unatakiwa ujue principle. Sasa kabla sijamaliza, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Kitu ambacho nataka nikuonyeshe ni hiki hapa. Kinahusiana na notes. Maana watu wameulizia sana notes zetu kwamba wanapateje nini. Kuna notes hizi za form 5 zimeisha andaliwa. Ina topic ya set, kuna topic ya logic, kuna coordinate geometry na kuna function. Na kuna topic nyingine in volume 2 ina trig, linear programming na differentiation. Hii ni kitini ambacho kinakwenda kwa bei ya shilingi 10,000 tu. Kina vitu vingi sana, inakwenda kwa 10,000 tu. Kwa hiyo na hii pia inakwenda kwa 10,000 na ina topic hizi zote. Mtu wa mkoani tutakutumia, ila cha msingi utatakiwa utume na hela ya usafiri ili utumiwe bidhaa yako. Na ukiwa kama unahitaji, basi usisite kuicheki namba yetu na usisite kutucheki kwenye namba yetu ya WhatsApp. Then tutakutumia, tuwasiliane kupitia hiyo namba ambayo inapita hapo. Na usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye channel yetu, na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili chochote kipi ambacho tunakiposti basi uwe wa kwanza wewe kukifanya. Kusubscribe kwako na kushare na kubonyeza kengele ndiko kunafanya hiki kipindi kizidi kunyanyuka na kwenda juu na watu mbalimbali kukijua. Watu wanatakiwa wasome, watu wanabidi wajue hesabu. Ni nyepesi sana.